mradi mpya ambao unakuja kwa ajili ya kutengeneza dawa inayotokana na utomvu wa mitishamba katika kutibu homa ya kiwele kwa wanyama wanaotengeneza maziwa. Ugonjwa huu umekuwa changamoto kubwa sana Tanzania kwa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa, na umekuwa ukiwaletea hasara kubwa sana, kwa sababu ni kwanza ni ugonjwa ambao matibabu yake ni gharama, lakini pia ni ugonjwa ambao matibabu yake, kwa sababu ya gharama, wafugaji wanakuwa wengi hawamalizi matibabu. Kwa hiyo unakuta ugonjwa unarudi mara kwa mara. Madhara yanayotokana na ugonjwa huu kwanza ni upotevu wa maziwa. Pia hasara inayoletwa na kuongezeka kwa gharama ya matibabu, lakini pia ugonjwa huu unaweza ukaua kiwele, kwa afya ya mnyama pia inadhurika. Na kwa sababu ya inapotokea kwamba mnyama anatibiwa na mfugaji anapokuwa sio mwaminifu, baadaye kumwaga yale maziwa kutokana na matibabu akawapa watu wakatumia, yanaweza kaleta madhara ya afya hata kwa binadamu anayetumia. Kwa hiyo mradi huu unakuja na uzinduzi wa dawa ambao tunaufanyia utafiti wa mitishamba ambao utaweza kusaidia katika hayo niliyoongea. Mojawapo itapunguza gharama ya matibabu, lakini pia changamoto za vimelea vinavyosababisha ugonjwa wa homa ya kiwele. Na kwa wafugaji itakuwa ni faida kubwa, kwa sababu tunatumaini kwamba katika uzinduzi wa dawa hii tukifanikiwa, ina maana tutapunguza gharama kwa mfugaji, lakini pia tutapunguza madhara kwa watumiaji wa mazao ya maziwa, kwa sababu ni dawa ambayo itatumia muda mfupi wa matibabu kwa kiasi kidogo, lakini pia muda wa matibabu utakuwa ni mfupi. Kwa hiyo tunatumaini kwamba wafugaji watafaidika nayo kwa kupunguza gharama. Mradi huu unahusisha nchi tatu. Kuna watafiti kutoka Canada, kuna watafiti kutoka Congo, lakini pia kuna watafiti na nchi nyingine, kwa sababu kuna kazi nyingine sisi kama Tanzania, kama SUA, hatuna uwezo wa vifaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sampuli zitatumwa nje baada ya kutengeneza, lakini pia kuna watafiti watatoka nje kuja huku kusaidia kufundisha watafiti wetu na watu wa maabara na wanafunzi. Kwa hiyo tutafaidika pia kwenye mradi huu kwenye kuongeza elimu kwa watafiti, kuongeza elimu kwa wanafunzi wetu wa vyuo vikuu. Nawaambia wafugaji wakae mkao wa kula, kwa sababu tutajitahidi kama watafiti tufanye kwa nafasi yetu ili tuweze kutatua tatizo lao la homa ya kiwele.